Ya mazee, kwanza kabisa nashukuru Mungu mazee kwa hii gift mazee alinipatia mazee. Juu gift yangu mazee alinipatia si yangu peke yangu mazee. Alinipatia ndo niweze kusaidia wase wengine na in return wase wanisaidie mimi. Ushaelewa? Lakini nakamkunikatia wakati msanii ambaye nimejenga zaidi anakamkutanisha mali mimi napata unga. Wasanii mazee waheshimu industry mazee. Wasanii wanatukana industry. Wasanii wana misuse industry. Yulopa ni industry. RK ni industry. Musiox ni industry. I'm the industry. Seda ni industry. Sedo ni industry. Rapdamu ni industry. Tuheshimu industry maze. You know what? DNA. Kenrazy. Kidis. Everybody, am I gonna do my thing? Off.